bado nitumie ya chipsi unatuma wewe umeshindia miogo. Lakini unatuma hela ya chipsi mwanamke anakula. Baba kala yote hata mkumbuke mke wako. Kala yote. Sasa mwambie na wewe si mnasemaga kwa yeye. Sasa ulikuwa una si ulikuwa unaota kama ndoto. Sasa leo ni kweli. Si ulikuwa mnambizana yeye nisipokuona siri. Sasa leo ni kweli leo hii. Leo ni live hiyo. Twende. Twende sasa. Asante. Huwezi kumlisha mke wako hivyo. Unamlishaje mke wako hivyo? Tafadhali sana bwana. Hebu muweke vizuri mke wako. Yaani fanya ni mke wako. Huyo ni mke wako, sio mchumba wako tena huyo. Sasa unamlishaje mke wako hivyo? Asante. Sasa mambo siaje. Njoo. Yaru sipita kupita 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 kupita. Weka hivyo hapo, kaa hivyo. Weka hivyo hapo, pita hapo. Kaa hapo. Kaa hivyo hivyo. Kaa hapo. Akaki mkao unakula basi mama unakaki mkao kama uko kwenye daladala unakaje mkao kama uko kwenye daladala huo kaa mkao akula anakulishaje mkono wa kushoto kaa mkao akula unakaje mkao kama uko kwenye daladala bwana kaa mkao akula ndio unakaje sasa mambo siyai sasa afu angalieni kamera vizuri hapo. Alafu niwe kabla hujamlisha kwanza. Hebu nikusikie. Au unataka kumlisha tu kama madam umepewa maandiko sasa. Haya, hebu. Alikuwa